sababu ya madaktari na wauguzi wote. Kwa sababu ya demand zao, nataka mjue zile demand za madaktari na wale nurses na za national government. Kwa sababu madaktari wanataka risk allowance, na sisi kama counties hatuwezi kulipa risk allowance mpaka ipitishwe na SRC. Ndio tulipi. Wanataka ile health commission. Sisi kama kwa magovernors hatuwezi kupitisha sheria yoyote katika county assembly zetu kuleta commission. Ningeomba tu, kwa sababu sisi ndio tunapata shida. Kwa hiyo mambo yote nimesema ile ambayo inakumba counties, sisi ndio tunataka tunapata shida. Kwa hivyo ningeomba national government to come out clearly and help counties to solve these two problems that are making counties not to deliver service delivery. Yale ingine yote tungojee 2022. Nitarudi hapa niseme mambo mengi niliongelewa hapa, lakini taabu ni yetu. Sisi Waluya taabu ni yetu. Lakini siku moja tutaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuje pamoja, kwa sababu hii miaka yote nimekuwa kwa siasa, kuongea ni rahisi, lakini kufanya ndio taabu. Wale wengi wameongea hapa, lakini ukienda kesho yale watafanya itakuwa na ile tofauti kubwa na yale wamefanya hapa. Leta hiyo pesa nipeane, sibi nani atakontroli hii pesa. Hiyo mama Gladys, chukua hiyo upeane kwa school fees ya watoto wote. Nimeona mheshimiwa alikuwa na wanawake watatu, ananishinda kwa kidogo. Mimi niko form 2. Mwenyezi Mungu ambariki. Asante chairman. Mama pia mheshimiwa gavana wa Vihiga ametupatia shilingi 1100.